Na majina. Basi mimi nina furaha sana kupokea hii gari kutoka kwa rais wangu ambaye nilieleza haja yangu ya kustaafu nikiwa na gari. Akaipokea vizuri sana na yeye akaitimiza. Basi wakati huu nimepokea hii gari ya kifahari na hata ninasema Mungu ambariki sana amuonekanie kwa mambo yote na aendelee kutumikia wananchi. Asante sana. Mungu aweze kuwa